Mikey mzangu. Yes, bro. Mikey mzangu. I say fresh samba. Mambo yanaenda. Yanaenda samba. That's mine. Yeah, at my. Sasa sana mwanangu. Yeah, umekuja na Wandiba hapa. So far mnafanyaje kazi? Unajisikiaje kuja kwenye Friday Night Live leo? Dein, michakato ambayo mnaifanya. Unahisi kwamba inaweza kufanikisha malengo na ndoto ambazo uko nazo za kuwa star muziki? Yeah, naamini katika hicho kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba nipo na watu ambao ni sahihi ambao wanajua vitu vingi zaidi hata vile ambavyo sivijui, ina maana navijua kupitia wao. Kwa hiyo nina imani ya kwamba kufika mbali, hilo ni swala ambalo sio la kupinga, lipo tu na ni lazima tufike mbali. Na zaidi ya yote najisikia vizuri zaidi kwa sababu nimefika sehemu ambayo ukitizama inaonekana ni ndogo lakini ni sehemu kubwa zaidi sana. Okay. Ya, najisikia vizuri sana. Safi sana. Okay, mtambulisha wimbo wako, nani yako, kamera yako hapo. Kazi yangu bwana inaitwa Kidogo.